Na mbali na mtazamaji ni kwamba kamati za bunge zinatarajiwa kuanza rasmi kesho shughuli ya kupiga msasa makatibu walioteuliwa kuhudumu katika wizara mbalimbali. Na shughuli hiyo itafanikisha kubuniwa kikamilifu kwa serikali ya Rais William Ruto iwapo wote walioteuliwa wataidhinishwa na bunge la kitaifa. Na kama anavyoarifu Chemutai Goin kwamba shughuli hiyo itafanyika siku tatu wiki hii na kukamilika Jumanne wiki ijayo. Makatibu hao 51 tayari wamevuka kizuizi kikuu kwani waliteuliwa kati ya watu 250 waliokuwa wamepita mchujo wa tume ya utumishi wa umma na sasa watafika bungeni kupigwa msasa na kamati mbalimbali zinayoshughulikia wizara walikoteuliwa. Kwa makatibu 6, shughuli hii haitakuwa geni kwao kwani walihudumu katika serikali iliyoondoka ya Rais Uhuru Kenyatta. Ikiwa wote wataidhinishwa, watashirikiana na mawaziri wao kuanza kuchapa kazi na kufanikisha azma ya serikali ya Kenya kwanza. Tofauti inayojidhihirisha kati yao na mawaziri ni kuwa wengi wao si wanasiasa. Jumatatu, atakayefungua jamvi la kamati ya hazina na mipango ni Daktari Chris Kipto, ambaye kwa sasa anahudumu kama katibu katika wizara ya mazingira, kabla ya mwenzake James Muhati, aliyeteuliwa katika kitengo cha uchumi, kutetea uteuzi wake. Muhati alikuwa mkurugenzi wa teknolojia na mawasiliano katika tume ya uchaguzi IEBC. Wakati huo huo, shughuli sawia itakuwa inaendelea katika kamati ya kilimo, ambapo Philip Harsame, aliyeteuliwa kuhudumu katika kitengo cha kilimo atahojiwa saa 3 asubuhi kabla ya Hari Kimutai wa kitengo cha ufugaji kupigwa msasa. Nayo kamati ya usimamizi na usalama itawahoji makatibu wateule 4 wakiwemo Julius Korir anayeondoka katika wizara ya ugatuzi, Raymond Omolo, Professor Julius Bitok na Aurelia Rono ambaye atakuwa na jukumu kubwa la kuimarisha uhusiano baina ya serikali kuu na bunge. Sana ni mchana, mhandisi Peter Tum, ambaye sasa ni katibu wa wizara ya leba, atafika mbele ya kamati ya afya, akiwa ameteuliwa katika wizara ya afya, pamoja na mwenzake Daktari Josephine Mboro, atakayesimamia kitengo cha ubora wa afya. Shughuli hiyo itakayoendelea siku ya Jumanne itahusisha kamati zingine 4 ambapo makatibu 12 watafika mbele ya kamati tofauti. Jumatano kabla ya zoezi la wiki ya kwanza kukamilika, kamati ya kawi, biashara, viwanda na uwekezaji, mazingira, misitu na madini na haki na masuala ya sheria pia zitawapiga msasa makatibu katika wizara tofauti. Zoezi nzima litakamilika wiki ijayo siku ya Jumanne kabla ya ripoti kuwasilishwa bungeni na watakaopita mtihani kuapishwa. Kamati hizo pia zitaangazia ripoti za kupinga uteuzi wa walioteuliwa kwa mujibu wa sheria. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.